Tukisonga mbele ni kwamba Baraza la Taifa la Kudhibiti Magonjwa yanayotokana na maradhi limetaka kuweka juhudi za pamoja ili kukomesha jipya kufuatia ongezeko la visa vya maambukizi ya virusi vya ukimwi, mimba za utotoni na ukatili wa kijinsia na kijinsia nchini. Na haya yanajiri baada ya takwimu za hivi punde kutoka baraza hilo likionyesha kuwa takriban wasichana 700 wenye umri kati ya miaka 10 na 19 hupachikwa mimba kila uchao humu nchini. Mwanahabari wetu Ruth Samoei Chesenge ana mengi zaidi. Mmoja, wawili, watatu hadi 691 ni idadi ya wasichana kati ya umri wa miaka 10 na 19 wanaopachikwa mimba kila uchao humo nchini. Hizi ni takwimu kutoka Baraza la Kitaifa la Kudhibiti Magonjwa NSDCC. 690 ndio watoto kati ya miaka 10 na 19 hapa Kenya ambao wanapachikwa mimba kila siku. Kila siku hapa Kenya watoto 691 wanapachikwa mimba. Baraza hilo limeeleza hofu la ongezeko la visa vya usambazaji wa virusi vya ukimwi, Kenya ikiorodheshwa nambari 7 ulimwenguni katika janga la virusi vya ukimwi, huku Wakenya wapatao milioni 1.4 wakiishi na virusi hivyo. Ikiwa ni wewe umepata mtoto wako wa miaka 13 ama 12 amepachikwa mimba, na mimi na hiyo mimba imepachika, nimepachika mtoto wako, pia nimempatia madhara mengine, nimempatia magonjwa. Nimempatia magonjwa ya zina. Nimempatia ugonjwa unaitwa gonorrhea. Nimempatia ugonjwa unaitwa syphilis. Nimeumiza yeye kimwili, maana mtoto wa miaka 11 aja mwili wake haujatoshea kubeba mimba. HIV the mothers who have delivered. Wakizungumza katika kaunti ya Garissa, utumizi mbaya wa mitandao ulitajwa kuchangia ongezeko la visa hivi. Akipiga Snapchat anatuma kwa Facebook, anatuma kwa TikTok, anatuma kila mahali anapotaka. Na wale wanaolike nao watamtafuta. Wakimtafuta watampata. Wakimpata watamtumia. Na watatekeleza ile lengo ambalo wako nalo. Sisi tunachukulia kwamba social media ni uwanja wa mawasiliano, lakini je, haya mawasiliano watoto wetu tunajali ama tunaelewa? Viongozi hao walipendekeza kuchukuliwa kwa hatua mwafaka kupunguza usambao wa tishio hizi ili kuokoa kizazi cha sasa. A lot of gains in the 90s and especially in the 2000s. Ya kwamba watu wakati walipata ile shock ya HIV in the 1980s. The 90s wakaenda slow. The 2000s wakaenda slow. Lakini hapa mwisho mwisho 2010 kuja hivi, vijana wamesema wao hawaogopi kitu. Those recommendations can even include very, very strong community policing group that needs to find out who are the people behind this, spiraling of this crisis. Ruth Samoei Chesenge, NTV. The other issue